ya nguvu kwa nini usimchezee Mungu? Jamani, lakini kama umepata energy na kuuliza sokao. Umekunywa Coca-Cola. Mbona nakuuliza? Mbona unatingishanga tu huku nyuma hivi peke yake? Oh, kutingisha hii sector ya nyuma. Hii sector. Hivo. Wewe unajua Mungu akikubariki mahali? Lazima fafanye kazi. Kila mtu naona watu waluya wanacheza hivi. Kumabega, mabega, mabega. Wamasai wako zile za shingo, shingo. Na wamebarikiwa wanaweza ruka kabisa. Ndio. But mimi mkamba. Umebarikiwa wapi? Jamani kama uja, hauko live jamani kwenye Facebook. Sawa, Ukambani tunakula. Maraka kuna wale wanasema sio kau ana twerk kwa gospel jamani. Ayo hata iko ya kuuliza, iko ya kuuliza. Anafanya muziki gani? Nakumbuka kuuliza hapa. Anafanya gospel ama? Watu wanasema ana twerk. Kutwerk kama nakumbuka vizuri nilikuona na Rihanna. Na ndio hiyo. Na njuzi nikaona bahati bibi yake akijaribu ndani. Lakini mimi sijai twerk. Oh. Twerk, acha nikuonyeshe. Ah, unataka kutwerk? I want to show you. Lakini baraka mwenye umeumbwa, umeumbwa nalo unalo, unalo. Unafanya 1 2 3 unaelewa? Yeah. Mimi kutwaka hapo kuko wapi mwendee kuangalia nikifanya mbele. Haya, acha tuone live. 1 2 3 hiyo si kutwaka. Kutwaka ni gani? Kutwaka ni ile wasichana naonanga wanashika sijui wanafanya nini, wanavyenya nini? Wanatingisha soko, wanaitingisha vizuri.